Haya, baada ya koroga ngano yetu, tunachukua koni ambayo hapa hii. Koni ina ncha ya kuchorea. Tunamimina ngano yetu vizuri kwenye koni ambayo tumetengeneza. Kishamimina inakuwa hivi. Kishamimina ngano. Kwa hiyo tunakunja hapa. Kunja hivi, unakunja na upande huu, unakunja na hapa, halafu unakunja tena hivi. Ukimaliza unachukua sawa tape hapa, unaweka hapa sawa tape yako, ambayo hii ngano isije kavuja au kama piko isije kavuja. Pia ukujua kufunga sio lazima, kama utakuwa umeijaza sana unaweza ukafunga, usipojaza sana unaweza ukachorea hivyo hivyo juu ikiwa wazi. Koni yetu ni hii, tushajaza ngano ambayo unaweza hata ukibinya haiwezi kuvuja. Ina ncha mbele kuchorea. Hii ndio koni yetu ambayo tumetumia ngano na maji. Pia usahau kusubscribe.